Hello, hello, New Design TV. Ya kufeta ni mazuri, na kwenda bambia, Mshishituki ni mazuri tumatamu. Mzuri. Nilikuwa naulizia dada mmoja hapa. Tunatunza wadada 700 hapa. Dada nani? Ana jina? Ni mwenye type kama hii. Ya type kama nini? Mnaswaliana. Unanisumbua niko na fura hapa. Unanisumbua tu. Makachi. Sawa, makachi. Lakini nilikuwa nahitaji huyu dada wa hapa. Dada nani? Ana jina? Hasia. Hasia. Ah, Hasia. Hasia iko. Yes. Nauni dada. Dada unishakwambia tuna wadada wengi hapa kina utaki kusikia. Asia nishakwambia iko na brother. Mimi hapa niko nafaa kazi usinisumbue. Tena hapa ningekuja na kufanya fanya hivi na kutumbua. Tena sikutaki. Mimi niko nafua huko sitaki wa kunisumbua. Matako. Samba shida sana lakini. Unasema? Nilikuwa na shida. Shida? Nishakwambia kama haiko wao usikia kingakuchapa ndugu yangu ndakuchapa. Sawa, ndio sikuja na kaya desi kwa samani. Hakutana nini? Nitachapa basi kesho. Baki hapo nikuoneshe. Na Hello hello New Design TV. Ya kufeta ni mazuri na kwenda bambia Mshishituki ni mazuri tumatamu. Mshishituki ni mazuri tumatamu. Loko makasi. Makaki. Ça, Morgan. Où est-ce que c'est?